Wananchi wa vijiji vya pembezoni mwa Tanzania vinavyopakana na nchi ya Msumbiji wamesema kamwe hawatashiriki katika uvunjifu wa amani, ikiwemo maandamano kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba, kwa kuwa wanatambua thamani ya amani iliyoasisiwa na waasisi wa taifa hili. Wao hawahitaji amani ya Tanzania idumu, lakini kwetu sisi vijana ambao tunaelewa maana ya maisha na amani ni nini, hilo hatuwezi kukubaliana nalo. Kwanza tutadili nao sisi wenyewe vijana huko mtaani kabla ya wao kuingia barabarani au kabla ya serikali haijachukua hatua kali. Ni kwa sababu amani ni kitu kikubwa katika maisha. Hatuwezi kuishi kama watu wa Kongo, hatuwezi kuishi kama watu wa Israeli. Sisi wa Tanzania ndio kitofu cha amani duniani. Tuko tayari kukabiliana nao sisi wenyewe kuhakikisha uchaguzi 2025-30 unakuwa na amani ya kudumu. Wananchi hao kutoka vijiji vya Mchoteka, Lukumbule na Amani wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wamesema kuishi karibu na mpaka mwa mto Ruvuma kumeimarisha uelewa wao juu ya thamani ya amani, wakabainisha kuwa wamekuwa mashuhuda wa mara kwa mara wa vurugu za kisiasa nchini Msumbiji zinazowalazimisha baadhi ya wananchi wa huko kukimbilia upande wa Tanzania kwa ajili ya usalama wao. Sisi hapa tuko jirani sana na wenzetu hapa Msumbiji. Tunawaona jinsi wanavyohangaika, siku Tanzania, siku Msumbiji, wiki hii Tanzania. Sasa lile hata hao vijana tunawaambia, unawaona wenzenu hao wanavyohangaika. Kwa hiyo swala la kuandamana, sisi kama vijana tunayetoka kata ya Ligoma, hususan kijiji cha Makoteni, tutaenda kupiga kula kwa sababu ni haki yetu ya msingi. Tunahitaji maendeleo, tunataka amani pia na vitu vingine viende. Leo Mtanzania hajapigana hata mwaka mmoja. Leo shikemanati tu hayupo. Leo vikataweza kukaa hapo kutekeleza kusema vita eti uchaguzi usipite. Hayo ni mazungumzo tu, kama msio na wasiwasi. Uchaguzi utapita kwa amani kama miaka yote. Hali itakuwa shwari, wala msihofu juu ya hilo. Hayo ni mazungumzo tu. Aidha, baadhi ya wananchi hao wakizungumzia kuhusu siku ya Oktoba 29, wananchi hao wamesema wataendelea na ratiba zao za kawaida za shughuli za kijamii na kiuchumi badala ya kushiriki katika maandamano ya kisiasa. Yaani siku hiyo Oktoba 29 nikiamka, nachukua kitambulisho changu naenda katika eneo la tukio ili nikamchagua kiongozi bora ambaye anaweza kuleta maendeleo katika kijiji. Huu ni moja wa mkutano wa kampeni inayoendelea kata za pembezoni. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakisisitiza wananchi kuilinda amani. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Tunduru, Hashim Ndeka, amesema dhamana ya amani ni urithi mkubwa ambao haupaswi kuhatarishwa. Kuna mtu mmoja amezungumza vizuri hapa. Sisi hapa Kazamoyo tuko jirani na ndugu zetu wa Msumbiji. Wapo watu wanatangaza taarifa ambazo zisizo rasmi kwamba tarehe 28 kuna watu wanataka kuandamana ili asipige kura Chama cha Mapinduzi. Hizo taarifa tuzipuuze, wakati watu wa Msumbiji wenyewe wanakimbilia Tunduru, wanakimbilia Kazamoyo kwa ajili ya amani tulionayo. Aidha, mgombea ubunge wa jimbo la Tunduru Kusini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mhandisi Fadhili Chilombe amesema endapo wananchi wataendeleza mshikamano na kulinda amani, ni rahisi kufanikisha maendeleo katika sekta mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Tutambue kwamba Tunduru ni ya kwetu na wanaotakiwa kuijenga Tunduru ni sisi. Serikali iko tayari kutusaidia, lakini lazima tuonyeshe njia.